Baada ya mshtuko wa umeme kusababisha itilafu katika mtambo wetu, huenda kingamuzi chako kimepoteza baadhi ya chaneli. Si ajabu kabisa, weka hali sawa kama tunavyokuonyesha hapa. Kwanza, elewa kuna aina mbili za vingamuzi. Kama kingamuzi chako ni aina TT2/5173, fuata utaratibu huu. Bonyeza menu kwenye remote yako, kwenye orodha iliyoonekana hapa, chagua channel manager, kisha channel search. Ingiza nambari ya siri ni 0000. Chaguo hapa ni lako, ni mfumo wa kutafuta aidha automati au tafuta ukisogeza vidole vyako mwenyewe. Na kama ni automati, bonyeza auto search kisha bofya OK. Subiri automati ijikamilishe kazi. Kama unatafuta mwenyewe kwa mikono vidole vyako, chagua manual search kisha frequency. Ukifuata nambari kwenye remote, rekebisha frequency ziwe sambamba na eneo ulilopo. Kwa Dar es Salaam, ingiza megahertz 474, Mwanza megahertz 490, Dodoma megahertz 698, Arusha megahertz 482. Hapo, bonyeza OK kuhakiki frequency mpya. Sogeza chini mpaka kwenye star search, kisha bonyeza OK. Subiri kidogo kazi ijikamilishe. Kama kingamuzi chako ni aina TT2/7173, fanya ifuatavyo. Bofya kibonyezo cha menu kwenye remote yako, chagua channel search, kisha auto search. Bonyeza OK na vuta subira kazi ijikamilishe. Kama wataka kutafuta mwenyewe kwa mikono vidole vyako kwenye menu, chagua manual search. Tumia mishale kwenye remote kupata frequency sahihi sambamba na mahali ulipo. Ukiwa Dar es Salaam, chagua megahertz 474, Mwanza megahertz 490, Dodoma megahertz 698 na Arusha megahertz 482. Mwisho wa yote, bonyeza exit. Sasa umefika kilele cha uhondo. Kwa muda wako na raha yako, furahia chaneli zote kwa maridadi kamili wa kingamuzi chenye sifa aina pekee Continental. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi. Continental Decoder, kingamuzi bora zaidi.